Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu Stendi hadi Saiti. Na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi milioni 1,300,000 tu. Na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji ku... Hii ni Mtoro TV. Ala ali Muhammad kullama ghafala an dhikrihi alghafilun. وأصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما صلى عليه المصلون. وهو الذي قال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. وقال صلى الله عليه وسلم من سلم علي رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. وعلى آله وصحابته الكرام وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم min hamzihi wa nafhihi wa nafthi. Ndugu zangu katika imani, kwa mara ya pili namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa mwaka jana siku kama ya Ijumaa ya leo katika msikiti huu huu hapa kwa Sheikh Muharram Ziwanda hafidhahullahu min kulli jaih wa makruh. Tulikutana hapa tukakumbushana yaliyokuwa mema. Leo tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Mziwanda Allah amempa taufiq na amemuongezea umri tena wa kuweza kufika hapa. Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye pamoja na timu yake. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi katika familia yake, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aendelee kusimamia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, namna gani Muislamu anajikwamua katika uchumi wake? Kuliani kwangu, hawa ni vijana wamehifadhi Qur'an. Vijana ambao watakaokuja kushika nafasi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wanahifadhi kitabu kitukufu. Kwa hiyo na wao wenyewe wanakuwa na hadhi na heshima ya Qur'an. Ni wajibu wenu vijana muilinde hadhi ya Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Hapo mlivyo vijana, mtapata tabu, mtakula kwa tabu, mtaishi kwa tabu, mtapuuzwa, hamtojijua nyinyi ni nani. Niwakumbushe tu, mimi sio hafidhul Qur'an, lakini Allah anasema katika Qur'an, wama tadiri nafsun madha taksibu ghadan. Sawa, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Kwa hiyo nyinyi toweni sababu za kuweza kuhifadhi Qur'an, jitahidini katika kusoma. Shairi mmoja anasema, aljahilu yamutu qabla mautihi wal alimu wa in mata fahuwa hayy, fakam minan nasi man kana wadhi'a farafa'ahu al-ilmu ila maratib al-kamal allati ajaza an-nasu 'ani al-wusuli ilayha bil-'ilmi wal-mali yabna an-nasu mulkahum wa la yubna al-mulku 'ala juhlin wa iqlan al-jahilu yamutu qabla mautihi. Jitu jinga lisilokuwa na taaluma yoyote hata kabla halijafa alishakufa. Wal-'alimu wa in mata fahuwa hayy, na mwanachuoni akifa baada yupo hai. Billahi alaikum, Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa rahimahullah, kazaliwa mwaka 80 hijiria, mwaka 150 kafariki. Imamu Shafi mwaka 150, mwaka 204 amefariki. Imamu Ahmad ibn Hanbal Shaibani al-Iraqi, Imam Malik rahimahumullah, kina Imam Bukhari
pamoja na mashekhe wengine, Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, kina Sheikh Mazrui Idatul Atfal, pamoja Hamed bin Juma bin Hamed rahimahumullah jamia, Sheikh Abdullah bin Farisi, Abdullah al-Farisi, Salih al-Farisi. Hawa kwa sababu gani bado tunawataja, na wengineo tunawataja kwa sababu ya nini? Ya ilmu. Kwa jitahidini kusoma Qur'an. Hicho mnachokisoma kina thamani kuliko dunia na vilivyomo, na hakuna kinachofanana na Qur'an. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba, akawa anawafundisha masahaba namna gani wanavyoweza wakajitoa katika hali ya ngumu ya maisha na kujipeleka katika hali ya uchumi. Akawatolea mfano wa nini? Akawatolea mfano wa ndege. Hadithi anaisimulia Abdullah ibn, anaisimulia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika Sunan al-Tirmidhi katika kitabu Zuhd, babu fadlu tawakkul ala Allah. Kawaida mwalimu anapotaka kufundisha, kwa wale ambao wamechukua course ya walimu education pale Madina wanaita tarbia, kuna kitu kinachoitwa wasaidu taalimia, wazungu wa lugha ya kikoloni inaitwa teaching aid. Kwa lugha ya kikoloni ni teaching aid, kwa Kiarabu sisi tunaita wasaidu taalimia. Maana ukizungumza Kiingereza hivi niliposema teaching aid ndio unaona Sheikh Msaganya amesoma, is nothing, amna chochote. Sawa. Lakini ukisema Kiarabu sema ustazi huyu bwana. Huyu ustazi huyu. Sasa katika kozi ya walimu kuna, katika education kuna kitu kinachoitwa teaching aid. Mwalimu anapotaka kufundisha kitu kwa kutumia mfano, asitumie nguvu sana, dakika chache, huwa anatumia picha ya kitu. Chukua mfano walimu wa biology. Anataka kuzungumzia chura. Ndio maana utawakuta wanafunzi wakati mwingine wa form 3 au form 4 wanahangaika. Unawakuta siku nyingine wamekuja na chura yupo hai. Unamuuliza, mimi nafundisha pale Mkwajuni lugha ya Kiarabu, somo la Arabic. Wewe huyu chura nini? Anasema mwalimu leo tuna topic kule. Leo tutakuwa tunamzungumzia chura. Kwa hiyo tunamzungumza chura yupo pale. Mwalimu anataka kutuonyesha chura ni nani? Viungo vyake, anakula nini, anaishi vipi? Kwa hiyo sasa Mtume akawaambia, لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Akawaambia masahaba, kama mngelimtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, yani mkamtegemea Allah kwamba ndio mwenye uwezo wa kila kitu, angekupeni riziki. Yani ukimtegemea Mwenyezi Mungu anakupa riziki. Kwa nini? Kama yarzuqu at-tayra, kama Mwenyezi Mungu anavyompa riziki ndege. Na wakati wa Rasulullah, baadhi ya riwayat mubadala na ulama wanasema ndege alikuwa kama anamfananisha, kuna ndege pale. Akawaambia taqdu khimasa khaliyat al-butun min al-ju'. Ndege asubuhi kwenye kiota anaondoka kwenye kiota chake. Sawa? Au chicha. Kwenye chicha lake nini? Anaondoka asubuhi, tumbo halina kitu, ndege anaondoka hiyo. Majira saa 10, saa 11 alfajiri tutasikia ndege chuchuchuchuchu, wana wameshaamka. Takhdu khimasa, wanakwenda katika mishemishe, matumbo hayana kitu, wanakwenda kufanya kazi kutafuta riziki. Wataruhu bitana, na wakirudi wanarudi tayari. Kwa hiyo Mtume alitaka kuwafundisha kwamba tokeni mkatafute riziki yenu. Jengeni sababu. Kwanza mtegemeeni Mwenyezi Mungu, alafu tokeni. Hadithi hii inatufundisha kwamba Muislam anatakiwa awe ni kianja katika kazi ya kutoka kwenda kufanya kazi na kutafuta riziki ili ujikwamue katika uchumi wako. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alipita mtu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faraa ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume akamuona yule jamaa aliyepita pale, minjaladihi, kutokana na ukakamavu wake. Unajua siku hizi vijana, siku hizi wanakwenda gym, wakishakwenda gym wana t-shirt wanavaa, afu nakuta kuna minyama imetoka toka imevimba vimba ile. Sawa, ile nyama urojo tu, haina lolote, yani ile kiki tu.
sawa, unamkuta mtu kajaa sana, kajaa sana, lakini ukimuuliza namna ya kustanji hajui. Kwa hiyo ni sawa sawa na boksi ambalo unaingiza kitu, ukiangalia hamna kitu. Sasa yule bana anasema faraa ashaba rasulillah, masahaba mtume wakamuona min jaladi, kutokana ukakamavu wake ni nyama imejaa, wanashati na ule changamfu namna alivyo, yani unamuona kama kimshikaji ushikaji. Kalu masahaba kumwambia ya rasulallah, walishangaza masahaba kwamba yule jamaa yuko smati, yuko makini vipi. Kwa hiyo jamaa ambao walikuwa wakionyesha kiki hawajaanza leo, hata wakati wa rasulullah walikuwepo washikaji wanapenda kuonyesha kiki. Masahaba akamwambia ya rasulullah, ewe mtume wa Allah, lau kana hadha fi sabilillah, huyu jamaa angekuwa katika jihadi, huyu akapigana jihadi, yani jamaa akakamavu sana. Mtume akawaambia in kana kharaja yas'a ala waladihi sighara fahuwa fi sabilillah, kama hizo nguvu huo ukakamavu hiyo minyama nyama anayoonyesha, kilichomtoa nyumbani kwake anakwenda kufanya kazi ili apate riziki na aendeshe maisha yake, yupo katika jihadi. Mtume akawaambia mara ya pili, wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, ikiwa hiyo minyamanyama anayoonyesha ametoka anakwenda kuwahudumia wazazi wake wawili, anakwenda kufanya kazi, baada ya kufanya kazi amletee chakula mama na baba wale waishi vizuri, kwa sababu mtoto anawasaidia, anahangaika, fahuwa fi sabilillah, yupo katika jihadi. Mtume akawaambia tena tatu, wa in kana kharaja yas'a binafsihi yu'iffuha fahuwa fi sabilillah, ikiwa kilichomtoa nyumbani amekwenda kutafuta riziki, anakwenda kazini kwake ili aihifadhi nafsi yake, asiwe ni mtu wa kupatapata tabu katika maisha, yani ajikwamue kiuchumi, fahuwa fi sabilillah, yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufaharatan, ikiwa kilichomtoa nyumbani ametoka kuonyesha ile minyama nyama riyaan, ili ajionyeshe watu wamuone kwamba ana minyama imejaa, wasomo hata watu waseme oya, umemwona mwanangu alivyojazia, huyu jamaa kajazia kweli kweli, fahuwa fi sabili shaytan, yupo katika njia ya shaytan. Kwa hiyo nikitaka kuambia vijana wa Kiislamu, hatutaki kuonyesha ukakamavu kwa sababu ya t-shirt zilizojaa nyama, hapana. Tuonyeshe ukakamavu na umakini na kuhangaika na jasho linatotoka ama halitoki katika kutafuta maisha ili tuweze kujikwamua. Ndiyo maana niwakumbushe vijana na hifadhi Qur'an. Leo kesho Mwenyezi Mungu akiwajalia mkaenda Madina, semeni amin. Mimi sio katika mujabu da'wa, lakini nakumbuka mgeni wangu samani mwenyeji wangu Sheikh Muharram Ziwanda hafidhakallah, mimi mzaliwa wa Kigoma, mimi lakini sio Manyema. Wakati tunamaliza kwa Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Kunda, alikuwepo Sheikh Kabeki. Siku tulipokuwa tunapokea certificate ya ibtidai sana hamisa ibtidai primary, Sheikh Kabeki rahimahullah alisema maneno haya siku tunapokea katika msikiti wa Kitongoni. Mshafikia ujini Sheikh? Kuna msikiti wa Kitongoni. Siku nyingine ukienda alafu inabidi uende na Saad ibn Muadh ili wasimame nyuma yako. Sio unakwenda hivi hivi Sheikh. Unaona? Sasa katika msikiti wa Kitongoni akatamka Sheikh Kabeki. Akaambia, mnaona watoto wa Kiha? Mnaona watoto wa Kiha? Huyu atakwenda Azhar. Wallahi mwaka 79. Huyu atakwenda Azhar. Huyu atakwenda Madina. Na wallahi kama alivyosema Sheikh Kabeki, yule kijana akaenda Azhar, mimi nikaenda Madina. Watu wema wanapozungumza huwa malaika wanaitikia amin. Ndio nikasema na nyie itikieni amin, kwa sababu katika hawa inawezekana yupo mtu mwema, si mmoja si wawili, au mnaweza mkaondoka watatu wanne, semeni amin. Wama tadiri nafsun, kamilisheni sasa, wama tadiri nafsun, mbona mna haya, wama tadiri nafsun. Kwa hiyo huwezi kujua kichobakia ni nini, ni nyinyi huweza kupambana.
mtakapofika Madina, ingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlango namba moja unaitwa Babu Salam. Njoo mlango namba mbili unaitwa Hawfatu Siddiq. Ndipo ilipokuwepo nyumba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Njoo mlango namba tatu ni Hawfatu Siddiq. Njoo mlango namba nne ni Babu Rahma. Ingia katika mlango Babu Rahma, kushoto kwako kuna Babu Hijra. Nenda moja, toka katika mlango Rahma, ingia, angalia ukutani hapa, utakuta kuna misaa mingi kuliani kwako. Ukienda moja kwa moja unakwenda katika sufa, kama vile kiji wanasema kiriri, kuna sufa ambapo ndipo walipokuwa wanakaa vijana kama nyinyi wanasoma, kina Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhr al-Dawsi. Huyu bwana mkubwa huyu mpaka anafariki ana hadithi 5375 kichwani. Hadithi 5375. Anachukua nafasi ya kwanza kwa masahaba wa Mtume, division 1.7, darajatul imtiaz ma'a sharaf, kidume hicho. Abu Huraira, wewe na mimi tukiwa na hidayatul atfali, tabu hidayatul atfali tu, babu majaa fi tibailin au riyadhul badia, unataka kuwaletea tabu. Sasa angalia hadithi 5375, sijui ni jibi ngapi zili mpaka bwana mkubwa anamuingiza katika jeneza mwaka 59 anazo. Kwa wanawake wote umati Muhammad, mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha, mama Aisha mpaka anafariki ana hadithi kichwani alizokuwa nazo 2210. Mimi na wewe tuna nini? Tuache kiki, msikia tawadhu ahlul Quran, tawadhu talabatul ilm, tawadhu. Wewe ni watu wa kawaida sana sana, sio kila mtu akujue kwamba wewe ni nani. Hapana, mmenisikia nyinyi vijana? Chukueni hali, yani mtu akitaka kujua wewe ni nani aingie kwenye ukumbi wako. Si kama vile wacheza karate, unawafahamu wacheza karate? Kuna wacheza karate ukutana naye njiani, ukimwona anatembea tembea kama utadhani kama anacheza yebo yebo vile bolingo bolingo, msogelee umuone. Akikufanyia hivi kalu inna lillahi, amekupeleka akhera. Kwa hiyo kweni kama watu wa kawaida, yani ili mtu akujue wewe ni nani, akiingia kwenye viwanja vyako anakuona unavyoweka mistari. Sasa bana, hichi kichwa sio kichwa cha kawaida. Sasa mahali shahidi nitaka wapi? Kwamba pale sofa walikuwa vijana kama nyinyi masahaba. Inapofika kama si wakati wa Rasulullah ameshughulika na mambo mengine, wale vijana walikuwa wanakwenda kujikwamua kiuchumi, wanakwenda kule Ghaba karibu na Jamia Islamia. Walikuwa wanakwenda Ghaba karibu na Jamia Islamia. Ghaba karibu na Jamia Islamia, ukifika Qiblataini unatembea kama mita 400 au 500 kushotoni kwako, ndio ilikuwa Ghaba. Walikuwa wanakwenda kushaba kuni au kutafuta kuni. Wale vijana wanachukua kuni, wanaleta kuni, wanaleta sokoni Madina kuja kuuza. Lengo lao ni nini? Ni kujikwamua kiuchumi. Tumeelewana vizuri? Lakini Sheikh Mziwanda, habibi Maulaya, leo nikikwambia ukanikuta leo jana nakupigia simu, nadhani nilikuwa Kariakoo kwa rafiki yangu mmoja, nadhani siku moja tuliokutana pale kwenye duka la simu, kile ndio kijiwe changu bwana. Basi kanikuta mtu nimekaa ndani, ana shaka msangani, salamu alaykum. Wa salaam, ndio duka lako hili? Nikamwambia hapana, mimi nimekaa tu kama dei waka tu hapa. Ala, basi nilikuwa nadhani mashallah labda mshatoka huku mmeingia huku, yani mshatoka huku mmeingia huku, yani shekhe nikitoka huku nikiwa nafanya biashara tatizo ushefu yani, lakini nikimpiga mzinga mtu, ah, mashehe mmezidi nyinyi. Unajua mashehe tunaitwa nini? Spirit TRA. Chukua hiyo shehe msiwani, asema ah, ukikutana na yule mashina shehe anatembea na mashina yule, anakuandikia hapo hapo na uchomoki. Sasa amenikuta dukani, kwa ina maana je, mimi nikiwa dukani shingapi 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 shingapi, alafu baadaye nikija wa minan nas mubtada sijui nini, jumlatul ismiya jumlatul fi'liya, dhahaba Muhammad ila suq, dhahaba fi'lul madhi Muhammad fa'il ila harfi jar, as-suq majrub ila wa alamati jarriha al-kasra. Huyu shekhe huyu mbona simuelewi? Huku majrur, huku. Sasa ina maana kwamba kumbe masahaba walikuwa
wanajiwezesha. Chukua mfano mabwana wakubwa, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Talha mtume alikuwa anaitwa Al-Fayyad, mtume alikuwa anamuita Al-Fayyad, Waislamu wanielewe duniani. Mtume alimuita Talha Al-Fayyad mzee wa kumimina. Al-Fayyad alikuwa na hela. Hao ndio kutajieni Mama Khadija radhiyallahu anha. Hao ndio kutajieni walikuwa na hela, yani mihela. Sasa hawa mabwana wakubwa hawa walikuwa wanawawezesha masahaba wenzao, wanawapa kazi, ajira. Ikifika muda wako kwa Rasulullah, wanamsikiliza Rasulullah. Ikifika wanakwenda kuhangaika. Sasa kwa nini mtume alimuita Fayyad Talha? Talha ameitwa Al-Fayyad kwa sababu alikuwa akisikia kuna kazi ya Mungu na mtume inahitaji sadaka, mwanaume yule anatoa mzigo na mimina tu. Mtume akamwita Al-Fayyad, mzee wa kumimina. Mzee wa kumwaga tu. Maanake wa Tanzania siku hizi yani wanabadilisha maneno. Ukisema hivyo anasema, Sheikh umemaanisha nini? Hata ukimwambia, hebu pita kwa nyuma huko, anambia, Sheikh, sasa kwa nyuma kuna nini huko? Andi matatizo wa Tanzania, wanaharibu Kiswahili. Kiasi ambacho hata wa Kenya tunawapa tabu. Nimepita pale baada ya kutoka pale kwenye chai ya Habibi. Kuna washikaji wangu pale. Tumesalimiana pale, tumesalimiana, waya vipi mwanangu, poa poa. Sasa wakati tunarudi na gari, kaambia waya mwanangu na amsha popo, wamebaki wanacheki. Sasa nikisema naamsha popo, nikienda Kenya, Mkenya anamsumbua. Anaamsha popo? Mbona popo usioni kulu? Yaani manake naondoka. Mwarabu anakuambia yalla machine. Yalla machine. Kiarabu cha kijueni. Yalla machine. Yalla ruhna. Yalla machine. Yaani anza. Mtanzania anakuambia, "Oya mwanangu nimechoka ile mbaya." Ukimtazama yuko fresh tu. Yaani nimechoka ile mbaya. Kumbe hana hata buku, hata jelo mfukoni yani. Sasa kwa Mkenya na Mrundi unawapa tabu, au Mnyarwanda unawapa tabu Kiswahili. Sawa. Sasa Al-Fayyad mzee wa kumimina. Sasa hawa ni maswahaba. Abu Huraira, kama mmepata kusikia kisa, aliwahi kuzimia akakutwa barabarani, kaonekana kama chizi, kumbe ana siku tatu hajala hajanywa, kapoteza ufahamu. Sababu alipoulizwa baada ya kula akasema, nahofia nikimwacha mtume bila kumsikiliza kuna ambayo atakayasema mimi sintoyasikia. Hadithi 5375, sio mchezo, sio mchezo. Lakini wengine walikuwa, ndio maana mtume alikuwa anambia wewe nenda nenda, kalikuwa Abu Bakar. Ali bin Abi Talib, katika masahaba waliokuwa na kipato kidogo sana, na Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi radiyallahu anhu, alikuwa anafanya biashara ya kuuza tende na maziwa barabarani na mkokoteni wake, Ali bin Abi Talib. Ndio maana siku ya harusi yake ya kumwoa Mama Fatima radiyallahu anha, waliofanya kazi ya harusi Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi, nani Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Uthman, wakaingia ikafanyika harusi ya Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Uislamu haumfundishi mtu kuwa mzembe, unamfundisha mtu afanye kazi. Ndio maana katika Sunan al-Bayhaqi mtume anasema, inna Allaha yuhibbu al-mu'mina al-muhtarifa, Mwenyezi Mungu anampenda Muislamu anayefanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye kazi, lakini kazi ya halali. Tufanye kazi ya halali ambayo inaweza ikakuletea riziki yako. Ni kazi ya halali, hutochukua haki ya mtu. Kwa hiyo masahaba, mwangalie mama katika wakeze mtume, Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anha, alikuwa na kazi ya nini? Ya kufuma vitambaa. Ujasiri ya mali katika wakeze mtume radhiyallahu anha. Yule mama radhiyallahu anha anafuma vitambaa, anauza. Anachokipata alikuwa anawapelekea wazazi wake wanakula. Ina maana alikuwa anajikwamua kwamba sio kila kitu umtegemee Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Mziwanda na Sheikh Asa, Sheikh Mtupia, kuna milima miwili pale Makka,
sisi tumefundishwa katika barazanji. Yani ukisema kwamba umesoma barazanji unaonekana kwamba umepotea. Mimi hiyo hainisumbui kwa sababu uniingizi peponi, uniingizi motoni. Anayeniingiza peponi ni nani? Allah kwa matendo yangu. Na atakayeniingiza motoni ni nani? Allah. Lakini katika barazanji anasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Mara tano nimehitimisha maulidi kwa fimbo maulidi na kushikwa hapa. Tupokwenda Ujiji kwa Sheikh Alfan, Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahumullah, tukafundishwa madariji suud, sherehe ya barazanji, kalima kalima. Sasa mimi kwenye barazanji utapiga kelele na kuangalia tu, lakini huniambii chochote. Sawa. Sasa kule mzee barazanji anasema barazanji ni mji aliozaliwa Jaafar, ni moja katika miji ya ndani ya Iran, lakini ni sunni. Sasa anasema warawadatuhul jibalu, nisikilizeni vizuri, alishawishiwa, alibembelezwa na milima, bi antakuna lahu dhahaban, kwamba sisi tuko tayari, usipati tabu Muhammad, wewe fanya kazi ya Mungu tu, utakula utakunywa, sisi tuko tayari kubadilika kuwa dhahabu. Faaba, akakataa. Sasa nakuuliza, je, shehe ukiniletea hela na mahindi, si mahindi na mahindi, hebu nyosheni mkono hapo. Nani ambaye apendi hela? Kuanzia mpaka nyinyi mnahifadhi Qur'ani mpaka huko, nani ambaye apendi hela anyoshe mkono? Naam, chezea hela. Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa huko nyuma, hela haina shehe. Hata shehe na mahindi hela. Samahani shehe mzee, msikie. Kwa hiyo ile milima yenyewe ni ipi? Warawadatuhu aljibal. Ukisimama pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia kushoto kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, alafu kuliani kwao Mtume kwa mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Quaiqian. Unaitwaje? Lazima uweke samli, maanake lugha ya Kiarabu huwezi kuizungumza kama ko halina tahara. Quaiqian, hii milima ndiyo inaitwa Al-Akhshabain katika hadithi, ndio Al-Akhshabain. Mmoja upo karibuni kwa Mtume, kuna kituo cha basi pale kinaitwa Mahbasul Jinni pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nadhani mimi nitakuwa ni muha pekee, mundu an khalaqa Allahu qabila tawaha, nimeingia mara tatu nyumbani kwao Mtume alikozaliwa. What is the next? Famadha baada dhalik? Unanipeleka wapi? Jumba gani la kifahari kwamba alikozaliwa Habibullah? Three times nimeingia, na nimeingia mle kwa mkwara tu, sio kama nilikuwa na kwa sababu ukiingia kwa ajili ya kwenda ziara hawakubali. Unajua Sheikh Mzee wangu nilikuwa nafanya nini? Nanunua notebook katika stationery za pale, au naondoka nayo huko na kalamu. Nikifika pale, salamu alaykum, wa alaykum salam, maana kwa nafungua kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Kaif halukum? Alhamdulillah. Ishlawnukum? Ishlawnukum sio Kiarabu cha hiki, Kiarabu cha kijiweni. Ishlawnukum kama vile kusema haya, mambo poa, cha cha. Ishlawnukum? Tamam. Ish fi? Abga hush jua, nataka kuingia ndani. Yalla fadhal. Min wain enti? Wapi? Min Tanzania. Fain Tanzania hapa? Tanzania hujulikani. Afu nyie mnajipiga kiki sana duniani, punguzeni mdomo, fanyeni kazi mjulikane. Sawa. Bas nikaingia. Nilipoingia ndani, Sheikh Mziwanda, sijajua wana siri gani wale watu, zulia lililowekwa nyumbani alikozaliwa Rasulullah na rangi sijui. Asante. La rangi sijui. Alafu sharti ya kuingia nyumbani alikozaliwa Mtume, baada ya kufika lazima uvue viatu, lazima ukuvua viatu, hawakuruhusu. Mengia mle ndani, najifanya kama ninasoma kitabu, alafu naangalia vitu mle. Kuliani kwangu kulikuwa kuna mlango kama huu, kijimlango kidogo kama hivi, kuna kioo, kwa sababu ukiangalia sana ukiwauliza watakushtukia.
Sasa basi almuhimu tu angalau hata kama huna hela mfukoni ukiingia benki ukitoka mtu akigonza jamaa katoka benki kumbe umetoka hata yellow unya. Sawa. Kwa hiyo ile ni milima. Uani kwa mtume kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Uani. Kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Sasa hii milima miwili manake ilikuwa namwambia mtume sallallahu alayhi wasallam yeye awe na kazi ya kula na kunywa tu akakataa. Kuna hikma gani ya kukataa? Maana yake ni kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa kutoka, nionyeshe mfano mwema kwa umma wangu. Namna gani naweza nikajiwezesha? Ndio maana alikuwa na shamba. Alikuwa na moja ya mashamba. Ukienda Madina, Sheikh, kuna Masjid Abi Dharr ulishafika pale. Masjid Abi Dharr unaitwa Masjid Sajda. Ule msikiti unaitwa Masjid Sajda kwa sababu mtume aliwahi kusujudu pale. Lakini alikuwa ametoka katika moja ya mashamba yake kule. Kwa hiyo Uislamu unafundisha kufanya kazi. Inna Allah yuhibbu al-mu'mina al-muhtarifa. Mwenyezi Mungu, rawahu al-Baihaqi. Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye mu'min, ambaye anafanya kazi. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi. Akitokea mtu amekupa msingi, kama nadhani watakuja wataalamu ambao wamebobea katika mambo ya iktisad, katika mambo ya uchumi, leo yani tusikilize Rasulullah amemweka vipi Muislamu namna gani anavyoweza kujikwamua kiuchumi. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Tufute madhambi yetu. Allah ampe afya njema Sheikh Muharram ambaye ndio chanzo pamoja na timu yake na wazee wake ambao hao ni ansari wa hapa Tambukareli. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Mwenyezi Mungu aondolee madhara katika afya zao pamoja na familia zao. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu tuendelee kustafidi. Mwenyezi Mungu afungue riziki zao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aondoe maradhi ya corona na Tanzania. Mwenyezi Mungu atupe amani ndani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu atuondolee joto ndani ya Tanzania. Madhambi yamekuwa mengi, uovu umekuwa mwingi. Kila mmoja ailaumu nafsi yake, kila mmoja alete toba, kila mmoja aseme nafsi yake, ya Rabbi, kama mimi ndio sababu ya joto hili na ukame huu, basi ya Rabbi mimi ninaleta toba, sifanyi tena, naacha. Ya Rabbi teremsha mvua tuwe salama. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram. Hii ni Mtoro TV. Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu Stendi hadi Saiti. Na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi milioni 1,300,000 tu. Na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa. Na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo. Kuanzia wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam, mpaka Saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana, kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi, piga namba 0673035288 na 0755105124. Yote mnakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu.